Aisha, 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 Aisha. Karibishe wenzangu ambao niko nao hapa mkono wangu wa kushoto niko na dadangu Gladys Wanga Nakuru Nasaha mimi nataka kusema kwa ufupi tukiangalia Biblia wakati Mungu hivi. Kwanza namrudishia Mungu asante sababu ya mvua inaonyesha baraka. Na ningeomba tarehe 8 mwezi wa 8 2017 tuhakikishe ya kuwa kura itatiririka vile mvua imetiririka. Wangapi wamekubali tutafanya hivyo? Ya pili ningetaka kuona to stop telling us and stop distracting us about the son of the deputy president. Akituambia ya kuwa kijana wa Kalonzo haifai kupata kazi. Kama haifai kupata kazi, hata Beth Mugo haifai kupata kazi. Kwani Beth Mugo? Vijana hey! Vijana kwani Beth Mugo ni rika ya kibwa kijana wa Kalonzo Musyoka?
hawataki tuongee maneno ya unga. Na tutaongea wapende, wasipende. Hawa wanajubili ni walafi. Hawa wanajubili ni walafi. Wamekula shamba Kenya yote. Wamekula nyama Kenya yote. Wamekula punda Kenya yote. Wamekula unga Kenya yote. Sasa kitu imebaki, wataanza kutukula. Mmekubali ama mmekataa? Raila Tialala! Raila Tialala! Kalonzo, kill him! Asante. Aya, sasa nataka ni mwiki kakangu hapa kutoka Kisumu. Mheshimiwa Shakil Shabir. One, Nakuru ye, Nakuru ye, Nasa, Nasa juu, Baba alitoka wapi Israel?